unakuja kwa fujo sana. Kwa nini hujagonga hata mlango? Shikamo babu. Malaba mjukuu wangu, hujambo? Sijambo, mama yuko wapi? Alitoka kidogo, lakini nasikia kama nduyo anaingia saizi huyo. Kafungulie mlango. Kafungulia anagonga mlango. Kwani mbaya iko wapi? Kwa nini kwa inaingilia vijana? Mbaya iko wapi? Nobo wewe. Mbaya iko wapi? Mbaya iko wapi nakuuliza? Kwa nini kwa inaingilia vijana? Kwa hiyo, sina haki na mwanangu. Kwa hiyo, mimi nikiamua kupanga maisha ya mwanangu yake yawe mazuri baadaye nakosea. Wewe ni serikali, wewe ni koplo. Unachokihitaji zaidi ni nini? Kwa nini unashindwa kuelewa mahitaji ya mzazi? Kwa nini? Kwa nini sinauliza? Unanipiga. Nikupeleka juu kwenye vyombo vya sheria utajibu nini? Utajibu nini? Iko hivi. Itawa watoto waje hapa right now. Yaani kwa wanasema namaliza. Itawa watoto waje hapa washikishe mikono na ukumalizana nao. Na ni lazima umalizane nao. Na mimi nikiwa naondoka niwe najua watoto wako salama. Hivi, wewe unajua mimi ni nani? Unaona unavyoniona unaniona mimi kama nani? Unanijua mimi? Unanijua? Unanichukulia poa? Unanijua? Ngoja. Sitaka tu washikishe mikono. Mimi nawashikisha mikono. Alafu baadaye utaona kama kazi ulionayo wewe saizi utaendelea nayo. Utanijua mimi ni nani? Baba, kuna shida gani humu ndani? Naona unaongea na mjukuu wako, shida ni nini? Nimeona amekuja akiwa anakimbia lakini sijaelewa shida ni nini. Baba amekuja kule akatuvamia, amekuja kutupiga. Wapi huko? Si magetoni kwake kitufe. Kwani magetoni usiku kwa vijana au? Mnaruhusu mtoto anaenda huko? Huyo kijana ni muuaji kweli? Kama ni muuaji, hamna shida. Hamna shida kama ni muuaji. Lakini kama ni kijana anababaisha, hapana. Kwani mnaweza mkanipeleka huko magetoni waliko? Maana kunaweza kutokea shida yoyote ile. Ndiyo, naweza kukupeleka magetoni. Babu yako mchawi huyu, ukimpeleka kule magetoni anaweza kaleta shida. Nataka unipeleke huko magetoni nikaona wanaomsumbua mkwe wangu. Yaani nitafanya hata wewe na midomo sita. Hapana babu, mimi nampenda kitufe. Haya, we tupeleke huko unakoendaga. Yaani kwa mfano tu sasa hivi wewe babu unaelekea wapi? Usiku unaelekea wapi? Kwa mfano tu sasa hivi yaani unaelekea wapi? Najua wengine mtafutaga matatizo, Sasa hivi kule mwenzako kule anapigwa makofi. So sasa hivi anakula makofi. Unaanza kule makofi au unataka kusemaje? Ndio nataka huyo anayepiga watu makofi. Na wewe unaongea sana za kufanya kwa na midomo hata 10 saa hizi hapa. Au unanibishia nikuwekee mdomo wa pili kwenye paji la uso. Sasa unamtisha nani? Unamtisha nani sasa? Mseara, wewe kulambe kofi wewe mzee wewe. Ni ndio mnatuchukulia poa sisi vijana. Sasa endelea kuongea sana sasa. Endelea kuongea sasa. Sendi kabisa mzee wewe. Lazima mtoto tumchukue. Mimi siongee sana. Ni vitendo tu. Yaani saizi ukifungua tu mdomo wako, midomo yote inakuwa miwili. Utajua. Mimi nakuenda. Unasemaje wewe? Midomo miwili kwe. Asemzen samen.